wanatarajia kwamba wakati our right honorable Raila Amolo Odinga akiingia kwa uongozi, na pia awaangalie katika maendeleo yote, hasa kwa njia ya barabara ambayo sisi tunatarajia. Tuna barabara ya security road yenye inakata kwa mpaka yetu na Tanzania, inakata wote. Na hizi barabara ambazo zinatoka zinataka takure na kupitia njia Narok kufika Nairobi. Tuko na stima shuleni peke yake, ambayo hiyo transformer inataka ifanywe kitu kama maximization ndio iweze kufikia wenyeji. Tuko na maji hapa karibu, lakini hayahudumii hata ile shule yenye tuko nayo na ile ambayo ni jirani upande ule mwingine. Hospitali tulijengewa hapa ambayo ni jengo peke yake na halifanyi kazi yoyote mpaka saa hii. Pia barabara hazirekebishwi.